Miriam Migomba. Hivyo basi tutakatuende katika hoja ya kina dada na kina kaka wote walioa ama aliolewa, ni kwamba vipi inapendeza mno binti ajitahidi apendeze, muonekano wa nywele, mavazi na kila kitu anapokuwa anakwenda nje kwa shule. Na pia wapo kina kaka ambao watajitahidi kwa kunyolewa na kuvaa vizuri kama wanakwenda nje. Ndani ya nyumba hali inakuwa tofauti. Ndivyo natakana iwe hivyo. Naam. Ama kuna tatizo? Rashid anasema inakuwa tofauti kwanza kabla Bi.Msafwari azungumze. Anasema kwa ajili nyumbani tumezoeana hata tukivaa vipi ni sawa. Bora mapenzi ya kwa aliyezoelewa hataki kuoneshwa vitu vizuri. Ehe, Bi.Msafwari. Mkitu tuanze na Bi.Msafwari. Naam. Ni kweli kabisa. Nataka kusema kwamba jambo la muhimu ni huyu mwanamke kwa mfano nyumbani kwake yale mavazi ambayo yako nayo. Ni vizuri kutenga zile nguo, mtu kuelewa kwamba hizi nguo ni za kuendea labda kwa mfano ni kwa ibada, ama hizi nguo ni za kuendea beach kwa mfano, ama hizi nguo ni za kuendea party, ama hizi nguo ni za kutoka labda tukiwa na mume wangu. Maana kuna wakati mwingine mtu anaweza kutoka na mume wake usiku na akataka kuonekana kwa muonekano wa yule mume anavyotaka. Na si ati nguo zote uzichanganyishe pamoja. Unaweza ukajua kwamba haya mavazi yangu nikiwa naye ndio haya ambaye nitaamkia asubuhi, nifue nguo zangu, niingie jikoni nipike, ama nitakuwa nafulia na hayana shida. Lakini wakati umemaliza zile kazi zako tu ukajua tu umemaliza, kuna mavazi yale ambayo utasema kwamba haya ni mavazi yangu baada ya kumaliza kazi, uvae usionekane ndani ya nyumba kama ambaye vile umechanganyikiwa. Na nikisema hivyo naimaanisha kwamba ikiwa wewe zile nguo utakuwa unasema kwamba hutatenga zile ambazo za kusema kwamba nikimaliza kazi nitavaa nionekane smart, hizi nguo utakuja kuzivaa lini? Manake takana pia na wewe mwenyewe, kama kwa mfano wale ambao wako na waume zao wanasema kwamba wanajipamba kwa sababu ya waume zao, na wale ambao hatuna kwa raha zangu, mimi mwenyewe pia nionekane kwamba niko sawa, yani niwe moyo wangu na ufurahisha na lile vazi langu ambalo nimevaa. Lakini tukisema kwamba hati mtu ukae kwamba lile umeamkia asubuhi ndio hilo hilo umefulia ndio hilo hilo umetengezea samaki ndio hilo hilo utakalomkaribisha nalo mume wako, haiwezekani. Ni mpaka ujue kwamba haya ndio mavazi yangu special ya kupika. Na nikisema kwamba siimanishi kwamba tunapopika tuwe wachafu jikoni, utavaa tu vizuri, lakini baada hivyo ukimaliza uende uoge, ujipake kama nikapoda kako kidogo, ujitengeneze vizuri kwamba unajua kwamba hii sasa ni time nishamaliza, mwenyewe nijitengeneze kwa raha ya mume wangu, na kwa wale si kwa raha ya waume zao, kwa raha zao wao wenyewe. Kwa hivyo nasema yale mavazi ya tofautisho, sio kwamba nguo zote utavaa utazieka, lakini usishinde na matambara kwa ajili ya kwamba waweka nguo. Jamani, siku ni chache duniani, jifurahishe moyo wako, vaa yale mavazi hata Bwana atakapoingia apendezewe na wewe. Na Miriam, kuna msanii mmoja wa tribe alikuwa anazungumza, anasema kwamba nikijipamba harusini sifa ziko kwa kwako wewe, hivyo basi usiwe na wasiwasi, furahia. Lakini je, kama atakuwa anapata sifa na hapa ndani anaungulika, manake pia haoni vitu vizuri, inakuwaje? Kwanza kabisa labda nijibu hivyo alafu turudi katika upande mwingine. Ukijipamba kwenye harusi tu, ni kweli kwamba pale unataka uonekane, watu wakuone umependeza, unavutia, lakini tukirejea katika upande mwingine, tusiishi kwa mazoea. Mazoea ambayo tunaoishi nayo sasa hivi wanandoa ni kwamba anaona kabisa kwamba mazoea ambayo niko nayo huku ndani, kwamba nikijipamba, kuna kitu kimoja swali linakuja kwa mume, anamuuliza mke, umejipamba hivyo unakwenda wapi? Na mke naye akimwona mume anajipamba atamuuliza, unajipamba hivyo unakwenda wapi? Kwa hiyo hili swali linafanya wanandoa wengi wanashindwa kujipamba, hasa kwa wanawake. Wanahisi kabisa kwamba mume anahisi kabisa labda huyu anataka kutoka anakwenda sehemu, lakini kumbe ni elimu ambayo aliyoipata mwanamke, jinsi gani ya kujipamba. Sio lazima mpaka uende kwenye mashuhuri ndio ujipambe, lakini tunarudi pia kwamba kuna ule mfumo ambao toka watu wamekuwa nao. Rashidi, Lulu pamoja na mtazamaji, kuna watu wamekuwa kama minazi, mwisho wa siku anaenda anaingia kwenye ndoa haelewi jinsi gani ya kuishi ndani. Lakini kwa mwanamke aliyepata mafunzo, kapita kusi wa lugha anapenda kuitumia, anaambiwa kabisa
kwamba usafi sio lazima uende kwenye shughuli. Na nukuu kauli ya mama angu kwamba kuna baadhi ya nguo lazima uzitenge, kwa sababu muonekano wa mwanamke ni muonekano ambao kuanzia ngozi. Hata kama utavaa gunia, lakini ngozi yako ikiwa nadhifu inaridhisha, hata mume akikutizama anajisikia raha. Lakini pia kujipamba katika nywele, sio kwamba mpaka niende kwenye shughuli ndo nikasuke nywele. Hapana, unatakiwa usuke nywele zako, hata ikitokea shughuli nywele zako zile uko nazo ama una uwezo wa kubadilika. Lakini sasa inafika hatua kuna mtu hajui hata lile vazi la kuvaa nyumbani, saizi imefika jioni natakiwa nioge nivae vazi gani, mume wangu akiniona aendelee kunitamani. Na ndipo chanzo kikubwa cha wanandoa, mke kumgawa mume na mume kumgawa mke, kwa sababu leo hii kila akimwangalia anamuona avutii. Na ndio maana unamkuta siku ya shughuli imefika mwanaume yuko radhi kumwambia mkewe, kumbe we mke wangu ni mzuri eh, umeona, kwa sababu amemuona siku ya shughuli amechonga nyusi, amepaka wanja, amepaka lipstick, mwisho wa siku amevaa vizuri. Inawezekana mavazi anayo siku inakwenda kumweka mwanamke pabaya. Na watu ya radhi kwa tunakwenda kwa Miriam baada ya muda usio kwa mrefu, lakini nafikiri anachokizungumza ni kizito, kwa sababu amesema kwamba usitenge nguo ama usio unatafuta nguo ukaenda kwa mafundi kwa sababu umesikia kuna shughuli fulani. Wakati mwingine nenda kwa mafundi tu kwa sababu atakovaa tu mwenyewe upendeze na hali kadhalika. Unaenda kwa mafundi lakini mfuko wasemaje? Kwa hiyo kule kwa harusi mfuko unao wasemaje? Harusi wao umejipanga. Na unajua harusi baada ya miezi mitatu minne, kwa hivyo unaanza kuchanga, manake kina Rashida watu. Wao ushajua kuna mtu ataolewa ama wewe unajua ratiba watakao. Wao tushaambiwa harusi mnajua kabla siku za harusi. Ni tofauti na shughuli zingine. Lakini Bi.Msafwari, Miriam alikuwa akizungumza kuhusu muonekano wa mwanamke. Na huu muonekano wa mwanamume ni muonekano wa aina gani? Mwanamume pia anatakana aonekane vizuri. Kwa sababu nikisema hivyo, waweza kupiga hodi mahali, labda unakuta huyu baba yuko pale nyumbani ako na yani, umepiga tu hodi kwa mfano, unapitia labda kuna mtu alikuwa hajisikii vizuri, umeenda kumwangalia. Wamkuta baba kabisa, baba ameketi amefunga towel fupi na hana shati ama hana vest kwa mfano, watoto wako pale nyumbani watoto wameshakuwa wakubwa. Sasa wakati mwingine ukikuta mwanamume kama ameketi vile, huoni aki yani huoni ikileta utukufu wa Mungu, kwa sababu nakuta kwamba kuna watoto wako pale mbele wamepita, na ule muonekano baba hauonekani vizuri. Kwa kweli hata wanaume pia wanatakana, kama ni mwanamume yuko ndani ya nyumba, hata kama amevaa aelewe kwamba kuna hili vazi ambalo anaweza kulivaa akiwa mbele ya watoto, kwamba halina aibu yoyote. Maana kwa mfano tukirudi kwa upande wa watoto wa kisichana, watoto wa kisichana huwa wako karibu sana na baba zao. Na je, kwa mfano kama huyu baba umefunga, kama kwa mfano ni kikoi ama kama umefunga towel fupi, na huyu mtoto anakuja anataka kucheza na wewe, unakuta kwamba wakati mwingine unaweza ukaibishwa na mtoto, maana mtoto haelewi. Sasa nasema hivi, si ati ni wanawake peke yao wanatakana kuvaa vizuri, hata wanaume wakati mwingine mueleo kwamba kama uko nyumbani uelewe kwamba hii nguo nikivaa yaweza kuwa iko sawa, na wakumrekebisha ni wewe mwanamke. Ukimwona huyu bwana anavaa yale mavazi ambayo unaona kwamba yanaweza kuaibisha mbele za watoto, ama kama yoyote ambaye amepiga hodi pale nyumbani ukaona kama utaaibika, ni wewe umwambie mume wangu, hebu njoo tuongee, mwambie wakati huu si mzuri kama ni kuvaa vaa hivi, kwa sababu kuna watoto pale mbele, na watoto huwa wanasoma, wanawaangalia na wanasoma vile wazazi wamekaa. Kwa hivyo ni baba naye pia angalie mavazi. Na hata kuna wengine utamkuta akitoka anatembea barabarani huko amefunga kama ni kikoi, na huko anapiga mswaki barabarani. Sasa utakuta kwamba yule bwana, yule mama ndio akumrekebisha. Miswaki upigwa kama ni ndani ya nyumba ama kama ni kwenye sink, yani ukiwa uko na utulivu. Si ujipake pake madao unatembea unaona kama ni kitu cha sawa barabarani na watu. Kwa hivyo mwanamume pia anatakikana
avae mavazi yale ambayo anastahili ndani ya nyumba, ili kuondosha aibu na kuondosha watoto kukua katika njia ya kuona kwamba baba yangu pia huwa anakuwa hivyo, anakaa hivyo. Na unapokuta kwamba baba anaketi katika njia ile haieleweki, na watoto pia watakuwa katika ile njia ambayo mavazi kumrekebisha itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo nasema kwamba mavazi yasiwe tu ni kwa mwanamke pekee ndio anaye vaa kitu ambacho kinavutia, hata huyu mwanamume pia naye avutie kwa upande wake. Naam, so Dr. Bi.Msafwari, ndio ni nadra sana kusikia kumwambia mtu kwamba mwanamume umependeza. Kwa mwanamke ni jambo la kawaida, ama unasema Jirashi? Na Miriam, na pengine kabla sijamjibu tumezoea unavaa unapendeza, unaomba umependeza, lakini ni ngumu sana upate mwanamume anajua. Bi.Msafwari ameita kibwagizo, anasema kuna nguo zingine unavaa zinapoteza utukufu wa Bwana. Sasa amenichekesha. Lakini naam, kuja kwa Miriam, tuzungumze kwamba ili swala kwamba utaona kwamba kuna watu ambao watatafuta pesa, atafute labda pengine kama zake mwenyewe ama kama kuomba kwa mpenzi wake. Mume anaomba mke na mke pia anaomba mwanamume ili ahakishe kwamba anakwenda kupata muonekano mzuri zaidi, lakini juhudi hizo hazipatikani katika maisha ya kawaida, zinapatikana wakati tunakwenda nje. Kimtazamo wako ni kwamba ni sawa kwamba tushughulike na masuala, maanake kule nje kuna watu wengine pia wanaokuja, wataona uzuri wa mume wako, wataona uzuri wa mke wako ambao hawajauona muda mwingine, watautamani ule uzuri. Ile ndani ya nyumba mume wako ataona kitu gani ambacho kitakuwa kinamfanya nenepe kwa kile ambacho anakiona, ama mke wako ataona kitu gani toka mume wake ambacho atakuwa kinamfurahisha katika nyumba, bila kujali kwamba kuna shughuli ama hakuna shughuli. Rashidi, unajua kupendeza si kwenye shughuli. Mimi nataka kuzungumza kitu kimoja. Wanawake ama mwanamke aliyefundwa anaambiwa kabisa kwamba leo hii unakwenda usipendeze kwenye harusi, usipendeze kwenye maulidi, usipendeze kwenye sherehe kanisani. Unatakiwa upendeze ndani. Unajua kupendeza kuna aina. Yaani mimi ninaweza kupaka poda ya asubuhi, mume wangu akiniona akafurahiwa. Ninaweza kupaka lipstick ya asubuhi, mume wangu akaona akafurahia. Namwambia mwanamke ambaye leo inawezekana akiamka asubuhi, inawezekana ananyonyesha na mtoto mchanga, lakini hata mwenye mtoto mchanga ana staili yake jinsi ya kuishi. Unadhifu uko kwenye mafuta, kwenye ngozi. Naweza nikavaa nguo kama gunia, lakini ukiniangalia ngozi yangu ikaridhika, mwanaume akaniangalia karidhika. Lakini pia leo hii ni muone mume wangu amependeza. Sio kwamba akatengeneze hii oo yake mpaka siku ya harusi, siku ya shughuli. Nitamwambia mimi leo unatoka unakwenda, lakini ukirudi upite barbershop ukatengeneze, utoe hizo mustache kae vizuri. Inawezekana kuna mwanaume ndevu hizi zimesimama kama fagio za msalani. Unamwambia mume wangu, ukienda ukirudi hizo fagio sitaki nizikute. Nataka mimi nilikupenda hivi. Yaani unajua kusambia mume wangu leo shati ulovaa hii unakwenda nayo wapi? Umeona? Atakwambia anaenda mara moja tu kwenye kikao, mwambie hapana, rudi. Wewe ni mume wa Mariamu, si mume wa fulani. Mtakuza, "Huyu ndio mume wake Mariamu?" Hapana. Kwa maana hiyo sasa mimi ndio nitageuka mwalimu wa mume wangu. Na mume wangu naye nikimzoesha hivyo, na yeye ataniambia, "Mke wangu, mbona unanitia aibu? Mbona umevaa nguo hata kama ndio uko nyumbani unafua?" Lakini kuna mavazi ya kuweza mume kuendelea kuniona mimi mzuri, na kuna mavazi ya mume kuniona mimi mbaya. Kwa hiyo usafi hauko kwenye shughulini, usafi uko nyumbani. Na ndio maana kama ni mwanamke, saa 12 unaambiwa asubuhi uamke ushakoga. Na ukishakoga kama ni mama wa nyumbani, unatakiwa urudi tena kulala kitandani kama mumeo hayupo. Lakini kama mumeo yupo, ukishakoga unamfanyia maandalizi mumeo, kama ni ya soksi aonekane msafi, kama ni ya kiatu aonekane msafi, kama ni ya tai aonekane msafi, kama ni ya shati aonekane msafi, kama ni ya nguo ndani aonekane msafi. Ukitoka pale kwa sababu nishakoga, basi nishapiga mswaki, kwa sababu mume wangu inawezekana nataka nimkisi, mdomo unanuka. Na mkisi vipi na mimi mdomo unanuka? Ndio huo usafi wenyewe tunauzungumza. So nipige mswaki mpaka kwenda kwenye shughuli. Mume wangu kazi njema, kazi njema, mimi narudi kitandani kulala na jifunika shuka. Lakini nitakapoamka, najua nina vazi langu nitakalovaa, hata mume wangu akirudi kwa bahati mbaya atasema mashallah nimepata mke. Lakini wanawake wengi hatuna, ndio tunapoishi kwa mazoea, na ndio chanzo cha kumgawa mke, na ndio chanzo cha kumgawa mume. Mume unamgawaje? Mwenzako akimuona atasema, nikimpata yule bwana Rashidi, kwanza ile oo yake nitaiweka hivi, nikimpata bwana Rashidi nitamvalisha hivi. Kuna wanawake wanazungumza hivi.
Sasa leo kweli akimpata anamvalisha, mwisho wa siku unasema nimechukuliwa mume wangu. Wewe hukuchukuliwa mumeo, sio samaki sokoni, mumeo sio shati dukani, wewe mwenyewe ndio chanzo cha kumgawa mume. Kwa sababu gani? Mnavaa mpaka kwenye shughuli. Ama leo nimechukuliwa mke wangu. Wenzako wanaojua kutunza, anambia hii lipstick ya kupaka asubuhi, mpaka kuna perfume za kupaka asubuhi. Unapaka perfume yako ukipita mume asema mashallah mke wangu ananukia. Lakini sio unapita unanuka shombo ya maziwa wewe. Unapita unanuka wewe shuka ulilojifunika wewe. Unapita unanuka wewe vyombo vya kuosha wewe. Unapita unanuka wewe hujulikani unanuka jasho gani? La jana, la juzi na la juzi. Bi.Msafwari tumalizie. Nasema kwamba pia na hayo mafuta pia tuangalie, maana kuna mengine huko kwetu ukipaka bwana atashikwa na mafua. Kwa hivyo wanawake waangalie mafuta yale ambayo hayataletea mabwana mafua. Maana kuna pia wengine yakiwekwa. Ndio wanaume, kwanza siku hizo wanaume ndio wanaopaka hata kushinda wanawake. Wanaume wanapaka marashi hata kushinda wanawake. Sasa tuulize Rashid, tunauliza ni kwa nini hayo marashi wanaume wanajipaka hata kushinda wanawake? Ni maji wameogopa Bi.Msafwari. Hata sijui. Oya, tumefundishwa hapa na Miriam. Tumefundishwa somo na Miriam sasa hivi. Miriam akisema kwamba lazima wanaume wafanye hivyo kwa sababu mke wako lazima akutamani miaka nenda miaka rudi, akutamani masaa 24, kwa lazima unukie, lazima una muonekano mzuri. Nafikiri ni funzo tumeweza kupewa kwa wanaume, kama mko nyumbani wala msiogope mafuta. Jipakeni mafuta, manukato, limradi wanawake ama wake mlionao wajivunie kuwa nanyi na wataweza kufurahia maisha ya ndoa ya pamoja. Lakini wanawake wajue kuna tofauti, kwamba sio kila dera lazima lipwae. Kuna madera mengine lazima pia anaweza shika mwili. Kwa hiyo isiyo kwa sababu dera liliingia sokoni ikawa ni madera masaa 20. Rashidi. Naam. Wanasema unda chako ukitumie, ukikiunda chako wallahi unakitumia. Na kutambulisha Rashidi kwa kituo, jamani huyu ndo mume wangu sababu nimemuunda mwenyewe. We. Najua namvalisha pensi asubuhi, mchia mchana nitamvalisha suruali, na suruali hiyo nyingine nitambadilisha atakwenda nayo kwenye shughuli. Kwani hujaona watu wanamtolea macho mtu mume wa mtu? Lakini mimi ndo nimemuunda. Lakini wapo wa kuunda huku, Miriam. Tunazungumzia mtoto mdogo mama. Kuunda wapo. Tutakuja zungumza na kile. Mimi naona heri tuendelee mjadala huu weekend ijayo, manake wengi wamezungumza. Bi.Msafwari, kuna mmoja hapa pia amesema tunazungumza sana kwa wanawake wa mjini, na sisi wa shambani tunaenda kulima, na mimi naweza kununua nguo mbili tu kwa miaka miwili. Huni Salome Simiu ameomba tuzungumzie mada hii weekend ijayo. Hadi kufikia hapo nasema shukrani sana kwa muda wako mtazamaji. Tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan, nakutakia usiku. Naam, naitwa Rashid Abdalla, endeleeni kutuunda.